Timu ya Shooting Stars ilinyakua ushindi wa kombe la Dagoretti baada ya kuishinda timu ya Makombora Bulls katika fainali iliyochezwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Kirigu. Shooting Stars ilipiku timu nane ili kufikia katika fainali ambapo ilipatana na Makombora na kuishinda michuano huo ama michuano hiyo kwa kupitia mikwaju ya penalti. To say as a coach, youth coach, is to appreciate them and also encourage them to continue doing this because especially in this area, tumekuwa dominant sana katika sports. Na they've done a great job. It's a unique tournament, a unique bonanza because everyone is getting an award. Everyone is a winner.